Jukwaa la Katiba nchini linatarajia kufanya maandamano makubwa ya amani nchi nzima Novemba 26 mwaka huu kwa madhumuni ya kumshauri Rais Jakaya Mrisho Kikwete asiweke saini katika muswada wa mabadiliko ya katiba mpya kwa sasa, kwa sababu wananchi wengi wamekosa fursa ya kushiriki katika mchakato wa katiba kuanzia hatua ya awali, kitendo ambacho kinaweza kusababisha kuundwa kwa katiba isiyokuwa na tija kwa wananchi. Mwenyekiti wa jukwaa hilo Bwana Deus Kibamba amesema endapo rais atasaini kuna hatari kubwa ya rasimu ya katiba itakayopatikana kukataliwa na wananchi, huku matokeo yake atakuwa ni kupoteza fedha nyingi za wananchi na kuendelea kutaabika kwa umasikini. Mungu atampa Mheshimiwa Rais busara za kipekee na za ziada ili wakati huu ambao ni muhimu kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya nchi yetu aweze kwa kutumia uongozi wake kuepusha taifa letu kuingia katika mzozano au migongano isiyo ya lazima na kupoteza fedha nyingi katika mchakato ambao hautaipatia nchi yetu katiba mpya ambayo wananchi wote watakuwa wameiridhia na watakuwa radhi kuitetea na kupima mafanikio yake kila wakati na kila mahali. Na kwa sababu hiyo tunatoa wito kwa wananchi wote kujitokeza kwa wingi katika maandamano ya amani ya kumtaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asitie saini muswada wa sheria ambao umepitishwa na bunge wiki iliyopita. Jukwaa la Katiba Tanzania ni champion wa amani. Mambo yote tutakayoyafanya tunapigania tufanye kwa amani. Naye mjumbe wa Jukwaa la Katiba nchini Biana Nileankia amedai kuwa amesikitishwa na baadhi ya wabunge wanawake kwa vitendo vyao vya kukebehi na kubezana wao kwa wao na vyama vyao wakati wa mjadala wa uundwaji wa katiba mpya ulivyokuwa ukijadiliwa bungeni. Kimeniuma mimi binafsi kwa sababu nilikuwa sijawahi kuongea hadharani. Sikutegemea binafsi kwamba wanawake ambao nimewapigania maisha waingie kwenye vyombo vya maamuzi wangezungumza walichozungumza. Nilitegemea mambo mengine. Kimeniuma mpaka leo naumwa rohoni. Nilitegemea wanawake waliokuwa bungeni wangesimama wakaona wanawake wa kesho, wakaona wazee wa kesho, wakaona kitu walichokuwa wanakitengeneza ni cha Tanzania ya kesho, wanakifanyia mipasho, wanakifanyia kebehi. Kweli imeniuma sana. Imeniuma, nimeanza kutafakari mara mbili kwamba niendelee kugombea maslahi ya wanawake kuingia kwenye siasa. Sijapata jibu. Kwangu binafsi nataka kusema wanawake waliokuwa bungeni katika bunge hili binafsi wamenisikitisha. Maandamano hayo katika mkoa wa Dar es Salaam yataanzia viwanja vya Mnazi Mmoja hadi viwanja vya Jangwani.